ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Habari za wakati huu, ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji wa habari na taarifa za kimichezo, tukiwa tunaendelea kushuhudia mtanange mkali, mtanange mzito ambao usubiriwa na wapenzi wa soka hapa nchini lakini pia ulimwenguni kote kwa jumla. Ni klabu ya ukunda msimbazi Simba ambapo umekutana na klabu ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba wilayani Bukoba mjini katika mkoa wa Kagera. Bwana, ilikuwa ni mchezo wa kiporo ambao ulihairishwa katika siku kadhaa zilizopita, na sababu ilikuwa ni baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa wengi wanaumwa. Sasa mchezo huo ulihairishwa na leo basi kiporo kinamalizika ama kiporo kinatafunwa katika dimba la Kaitaba. Sasa siku ya leo bwana, kuna gumzo ambalo limejitokeza kutokana na kikosi bwana kocha Pablo ambacho amekiandaa kwenda kuvuana na klabu ya Kagera Sugar. Ni kikosi ambacho tumekitazama moja kwa moja kinafanana na kikosi ambacho anatumia Pep Guardiola, kocha wa klabu ya Manchester City. Kikosi ambacho hakina striker. Maana tumeangalia kikosi hicho hapa, ngoja nikusome moja kwa moja chap chap hapa kabla sijamkaribisha mchambuzi mwenzangu hapa ambaye niko naye hapa Mr. Idris kutoka Kibelo TV. Kabla sijamkaribisha, naomba niweze kutajia kikosi hicho uweze kuona kama hakuna striker yote. Tunafahamu Simba striker tunaye Chris Kopey, Mushimba Mugalu, Kagere na Boko, lakini wote hawa wawili, wote hawa watatu, hakuna hata mmoja ambaye amejitolea. Nafahamu kwamba Kibu Dennis yeye ni majeruhi. Sasa kikosi cha siku ya leo tunamwona Aishi Salumanula, Kapombe, Mohamed Hussein Onyango, Heno Kinunga Banka, Kanuti, Sako, Mzamiru Yasin, Morrison Chama na Bwalya. Bwana, Bwalya, Chama, Morrison na Sako kwenye kikosi kimoja. Leo kazi ipo. Karibu sana ndugu mchambuzi mwenzangu, uweze kuangazia kikosi hicho hapa, niweze kuzungumza na Watanzania na watazamaji wanaofuatilia kwa wakati huu hapa. Naam, of course ni miongoni mwa kikosi ambacho kilichokuwa kikisubiriwa na wapenzi wengi wa soka, ama ni kikosi cha ndoto za mashabiki wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumuona Sako pamoja na Morrison Chama Bwalya wakicheza first 11 ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kikosi ambacho leo kimeleta gumzo baada ya kuona mwalimu kocha Pablo Franco Martin amewaanzisha mastriker wote watatu nje, ambako ni John Boko, Media Kagere lakini pia na Chris Kope Mugaru, ambako kwa tafsiri fupi tunaweza kusema mwalimu anahitaji magoli mengi katika mchezo huu leo, ambako kwa haraka haraka tukiangazia kikosi hichi tunaweza tukaona Wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wana advantage ya kucheza mifumo zaidi ya mitatu. Kwa haraka haraka tukianza na mfumo wa kwanza, ambako kikosi hiki cha Sako pamoja na Morrison Bwalya na Chama wakiwa ni washambuliaji hii leo wanaweza wakacheza mfumo wa kwanza, ni mfumo wa 4-2-3-1, ambako tunatoka muona Josh Acheni Onyango na Enoch Baka Enonga Varane wakisimama kama mabeki wa kati, lakini pia Shomari Kapombe akiwa fullback wa kulia na Mohamed Hussein Zimbo Junior ambaye ndiye captain wa siku ya leo akisimama kama left back, lakini pia kwa upande wa midfield hii leo tunatoka muona akisimama Sadio Konuti lakini pia na Mzamiru Yasin, na kwa upande wa washambuliaji wa kwanza ama kwa upande wa washambuliaji wa hatua ya kwanza hapo mbele atasimama Chama lakini pia atasimama Bwalya, na kulia kushoto atasimama Morrison, lakini kwa kati kama vile striker ambako tulitarajia kumuona akisimama Media Kagere ama akisimama John Boko ama Chris Kope Mugalu, hii leo huenda akasimama Pape Osmani Sanko, na namba saba akasimama Rali Bwalya. Hichi ni kikosi ambacho ile Wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza wakaanza na formation hii ya 4-2-3-1, lakini pia 4-3-3 nayo pia inaendana na kikosi hichi ambacho mwalimu ameamua kuanza nacho, ambako kama ilivyokuwa ada Shomari Kapombe ataanza fullback namba 2, Ibaka Inonga Varane na Joshua Chenonyango watakuwa mabeki wa kati, lakini pia Zimbo Junior atasimama kama fullback wa kushoto, lakini pia Rali Bwalya atasimama kama namba 7 katika midfield ya ile line ya katikati kwenye 4-3-3 ya kwanza. Sadio Kanuti atasimama kati, lakini pia Mzamiru Yasini atasimama kushoto, na kwa upande wa 3 ya mwisho atasimama Chama, Morrison na Pape Osman Sako. Lakini pia tukija kuangalia formation ambayo kila mmoja anatarajia Wekundu wa Msimbazi Simba kuanza nayo hii leo, kwani formation hii inaendana kabisa na kikosi hichi ambacho kimeweza kuanza hii leo. Ni formation ya 4-4-2 kumrazi, ambako Wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyokuwa ada wanaanza na Shomari Kapombe kama fullback wa kulia, huku Mohamed Hussein akiwa fullback wa kushoto yani left back, na Josh Chino Onyango pamoja na Inonga Varane wao wakiwa ni mabeki wa katikati, lakini pia Rali Bwalya akiwa ni upande wa kulia, lakini pia Sadio Kanuti na pia akisimama kati pamoja na Chama, na kushoto akasimama Mzamiru Yasini, na wale washambuliaji wawili pale mbele kwenye 4-4-2 atasimama Bernard Morrison lakini pia na Pape Osman Sako, kwani ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi, na hiki ndio kikosi ambacho huenda kikaenda kuanza na formation hii ya kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia kwa haraka haraka mchezo huu ni kwamba mwalimu anahitaji magoli mengi, kwani mfumo huu unawafanya Wekundu wa Msimbazi Simba kutengeneza nafasi nyingi, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii.
Sasa ndugu mchambuzi, tukitazama katika mchezo huu hapa, ni mchezo wa tatu tangu Chama alivyotambulishwa, ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza huyo hapa katika dirisha dogo ile hapa. Sasa je, ni mchezo wa kwanza Chama Bwale wanaingia kwa pamoja katika game hii hapa. Je, kocha Pablo Franco Martin ana lengo gani kuingiza watu wawili ambao wote huwa wanacheza namba moja, namba kumi? Je, lengo lake ni lipi katika mchezo huu hapa? Of course, bila shaka kwa haraka haraka ukitizama kwamba Chama ni miongoni mwa watengenezaji nafasi, lakini pia Bwalia ni watengenezaji nafasi, lakini pia ni mafinish wazuri pamoja na Chama, ambapo kwa haraka haraka mwalimu ana lengo la kutengeneza nafasi na kuwa na mafinisha wengi ili kuweza kupata magoli mengi, ambako ndo maana hapo awali tayari ameshakwambia kwamba mwalimu anahitaji magoli mengi katika mchezo huu wa leo. Na ndugu mfuatiliaji, tutarajie tu kuona magoli mengi katika mchezo huu wa leo kama ambavyo wanahitaji wekundu wa Msimbazi Simba. Je, katika formation zote hizi tatu ambazo nimezitaja, je, kocha Pablo Franco Martin akitembea na formation ipi basi itampelekea kuweza kupata faida juu ya kikosi hicho ambacho amekiandaa? Kwani tunaangalia ni formation ambayo haina namba 9, yani namba 9 kivuli. Je, formation ipi ambayo itamfaa zaidi kuweza kuibuka kidedea na kuweza kuibuka kinara? Tunafahamu kwamba Simba kwa sasa hivi mashabiki wana hamu sana kuona timu yake inaingia katika nafasi ile pale namba 1. Tunafahamu kwa sasa hivi klabu ya Young Africans imenasa nafasi ile pale, lakini pia Simba michezo miwili iliyopita basi Simba amekuwa hana matokeo mazuri. Zidi ya Mbeya City alifungwa, zidi ya Mtibwa Sugar amedraw. Sasa je, katika formation zote hizi za tatu ambazo umezungumzia ndugu mchambuzi, je, ni formation ipi itamfaa kocha Pablo Franco Martin kuweza kuibuka kidedea siku ya leo? Kwanza, wekundu wa Msimbazi Simba wana advantage ya formation mbili ambazo zinaendana na kikosi ambacho mwalimu kocha Pablo Franco Martin ameweza kuanza nacho. Formation ya kwanza ikiwa ni formation hii ya 4-4-2, ambako mastreka pale mbele, ambako leo wanacheza mastreka vimvuli, watacheza Super Bernard Mosso na Pape Osman Sanko ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi na uwendo wakawasumbua mabeki, huku Kratusiota Chama na Arali Bwali wakija kuwa kama mafinisha nyuma yao. Lakini pia formation nyingine ambayo wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa na advantage kwa upande wao hii leo ni formation ya 4-2-3-1, ambako pale mbele atasimama Pape Osman Sako kama striker badala ya Medie Kagera ama badala ya John Bow kama Chris Kope Muchimba Mugalu. Na ni miongoni mwa formation ambayo inatumiwa na miongoni mwa kilabu kikubwa hapo ulimwenguni, kilabu cha Manchester City, ambacho kocha wao mkuu Pape Guardiola mara nyingi anapenda kutumia formation hii, ambayo formation ambayo inakuwa haina striker. Unaweza kumuona upande wa kulia anasimama Riyad Mahrez, katikati akasimama Kevin De Bruyne ambaye ni midfielder, na upande wa kushoto akasimama Raheem Sterling ama Phil Foden. Hicho ndio kikosi ambacho huwa wanatumia Manchester City, lakini hii leo tunaona kocha Pablo Franco Martin anakuja kukitumia hapa, na kila mmoja nadhani anafahamu ubora wa Manchester City. Sasa huenda tukaja kuona formation hii ya wekundu wa Msimbazi Simba ikadhaa matunda na ikawa ndio formation yao pendwa, ama ikawa ndio kikosi chao pendwa katika msimu huu wa ligi kuu bara, kwani kila mmoja alitamani kumuona Sako akicheza na Morrison, lakini pia akicheza na. Asante sana ndugu mchambuzi kwa uchambuzi wako mfupi, na imani watazamaji basi huenda wamekufahamu na wamekupata vizuri sana. Ndugu mtazamaji, subscriptions zilizopo siku ya leo, namuona Beno Kakulanya, Israel Patrick Mwenda, Gardner Michael Kennedy, Juma Erastonyoni, Hassan Dilunga, Kagere Boko na Yusuf Mhilu. Hizi ndio substitution kocha Pablo Franco Martin alizozitenga siku ya leo. Bwana Simba ni dhidi ya Kagera Sugar. Simba wameamua siku ya leo wanataka kumpapasa Kagera Sugar. Wamechoka vilio, wamechoka masimango, wamechoka shida hizi za hapa na pale za kupoteza michezo au kudraw. Sasa je, Simba leo watatoboa ama Kagera Sugar wataendelea kwa kazi? Donesha maoni yako ndugu mtazamaji, lakini shukrani za nguvu kwenda kwa mwanangu Idrisa wa Kabel TV kwa uchambuzi wake mfupi aliyotupatia hapa. Hii ni Kasa TV na mimi naitwa Abdul Karim. Asante, tukutane wakati mwingine. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.